Asante sana basi mpenzi mtazamaji. Ni mechi ya moja kwa moja kutoka uga huu wa Police Sacco hapa eneo la South Sea. Vijana wa timu Daraja Gogo wanakipiga dili ya vijana hawa, anawazungumzia Shabara. Wanapanda pale vijana wa timu ya Daraja Gogo, jazi namba 8 mgongoni, anapiga pasi ya chini kwa chini, gresha kwanza ya pili pale, namba kari anakataka katika pale, kijana muite Omwando, kwake kijana muite Dukoni, hatari pale, namba kari, lakini ameotea. Seta refora anasema kuwa alikuwa amejenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe pasipo na idhini yoyote. Jina langu ni Kasim Mohamed Kasisi wa soka, siku zote naubiri soka. Wanaongoza vijana wa timu ya Daraja Gogo, jazi nambari 12, kisha kwanza ya pili kwake jazi nambari 9, piga chenga ya mwili na kubali, anaregeza kwake jazi nambari 12. Hawa ni vijana wa Daraja Gogo, wanaongozi taratibu. Turiza, tumia gulu lake la kushoto, bado wanao weka kwenye kidari taratibu pale. Wanapiga migao mizuri hapa vijana wa Daraja Gogo, anadokoza refu pale jazi nambari 10, anapiga pasi ya chini kwa chini, namna kali hatari kwenye kisanduku, lakini unakataka atakata hapa. Vijana wa timu hii ya Shabara, piga pote la pote, ngozi la toka nje, itakuwa ni ngozi ya mrusho hapa. Wanafaidika pale, wanarusha taratibu. Jazi nambari 5 anao sasa, vijana wa Daraja Gogo, chini kwa chini pale jazi nambari 9. Anao kijana mwite Brian Magari, cheza pembezoni. Anao anapiga pale namna kali, lakini ngozi la toka nje namna gari hapa. Kuna mchezaji yuko chini pale, kijana Omwando, kijana Omwando yuko chini jazi nambari 16, anaitwa yule tabibu, angalau ampe ganga ganga za mganga ambazo siku zote umwacha mgonjwa na matumaini. Uwanja huu umejaa mashabiki. Mechi hii ya ligi ya NSL almaarufu National Super League. Namuona pale kocha mwite Sam Okoth akiendelea kuzungumza na wachezaji wake, anawaambia hapa lazima turuke na ushindi ili tuweze kudhibitisha kuwa tunaweza kuondoka na taji hili la NSL maarufu kama National Super League. Mashabiki wengi kutoka sehemu mbalimbali wamekuvalia jezi za timu hii ya Shabara. Watakuwa wanaanza pale mpira wa ikabu, kijana huyu mwite Maestro kipera zaidi Peter Ogechi, jazi nambari 8, piga tu wachache, atakuja kudokoza, anadokoza refu pale chini kwa chini kwa kijana huyu mwite Dukoli, bado anakuja pale Wycliffe, piga hatari, poteza pale namna gari, takuwa ni mpira wa mrusho. Wanafaidi mpira wa mrusho hapa, wanaanza Brian Magari kwa kijana huyu mwite Ochieng Stevie, cheza naye Bernardo Otiero, jazi nambari 5, anagawa pembezoni pale kwa kijana mwite Duda Absolomo, anacheza na goalkeeper hapa Mustafa. Tuliza, tumia gulu lake la kulia, anadokoza refu pale, kichwa kinaita pale, kimbia kijana Isaac Otile, hatari tisha namna gari, kizaza pale, anagoshwa mpira wa ikabu, wameruhusiana mpira wa ikabu, mpira wa ikabu pale. Ni mpira wa ikabu, vijana wa timu ya Shabana hapa wanafaidi, chesewa visivyo, kijana Isaac Otire jazi nambari 7, alikuwa anapiga zake pale, lakini bado kama ndio mara ya kwanza ungana nasi kipindi cha kwanza 0-0. Vijana Daraja Gogo 0 kadhalika Shabana 0. Langu jina niite Kasim Mohamed kipera zaidi Kasisi wa soka, mimi langu ni kuhubiri soka watu wanaokoka. Siku zote mimi siombi sadaka, lakini ukinipea sitakataa. Asante sana. Sikiliza mpira wa ikabu, kijana Steven Ochieng, Steven Ochieng analeta pale namna gari, gozi la kwa mingi natoka nje. Sante sana, mashabiki wapo kwa wingi, akiwemo Saira Zondanya, ukipenda zaidi Ondanya wale wale, wapo watangazaji mashuhuri, yuko Freda Rocho, yuko Kakazema, kuwataja baadhi tu. Kozi ya kona hii,
Mpira wa kora wanafaidi. Kora ya kwanza ya mchezo. Atakuwa anawajibika kijana muite Steven Ochieng. Jazi nambari ile. Anadokoza refu lakini namna gani piga afifu. Wanafaidi goal kick. Vijana wa timu hii. Ya Darajani Gogo. Wanaanza taratibu. Jazi nambari 5. Gao kwake goalkeeper huyo. Jazi nambari 1. Anadokoza refu pale namna gani wazira toka nje. Watakuja kurusha pale vijana hawa wa timu Yoshabana Sigro Chieng. Anajipira kama upine pale. Rusha taratibu kwake kijana mwita Dukuli. Anaongoze. Gaa kwako Mwando. Jasiru Mwando. Namna kana kina wanawai vijana wa Darajani Gogo. Jasiru nambari 12. Kati kati mwanja. Anapiga pembezoni kushoto. Tuliza pale. Hawa ni vijana wa Darajani Gogo. Piga chini kwa chini. Jasiru nambari 11. Namna kari. Bado. Wanao. Anacheza wapi. Kati kati mwanja. Hawa ni vijana wa Darajani Gogo. Anapiga pasi za kurana hapa. Jasiru nambari 10. Anacheza wapi. Cheza na beki wa kushoto. Anaanza taratibu kwake Jazi nambari 5 hapa. Anakuja kutuliza kutumia goli lake la kulia. Gresha kwanza. Anza na goalkeeper pale. Au anacheza wapi? Pembezoni pale tuliza. Tumia goli lake la kulia. Piga pembezoni kushoto. Bado ni vijana hawa timu ya Darajani Gogo. Jazi nambari 6. Piga chenga kwanza pale. Piga mkengo kwa mzuri. Kati kati mwake duara. Walao. Bado vijana wa Darajani Gogo. Anakataa Brian Magari. Piga kwake Omwano lakini ngozi inatoka nje. Itakuwa ni ngozi ya goal. Wanaanza pira ikavu. Anakataa Brian Magari. Jazi nambari 17. Piga pote la pote pale. Anakimbilia Isaac Otile lakini beki yule anajibodo. Gresha kwanza pili. Piga pale taratibu. Jazi nambari 10 tuliza. Anagawa. Tumia kidari. Unacheza wapi? Hawa ni vijana wa Darajani Gogo bado. Wanaumisi ngozi hapa. Jazi nambari 6. Gresha. Anao jazi nambari 12. Anageuka pale. Anacheza wapi? Piga pembezoni kushoto. Tuliza. Wanao. Jazi nambari 6. Anakataka atakata mwana shabana bado tena. Wanawai vijana wa Gogo. Anacheza wapi pale? Kati kati mwanja. Langu jina nite Kasim Mohamed. Kipindi cha kwanza 0-0. Yani 0-0 hapa. Hakuna ambaye amejaaliwa kulionja lango la mwenzie. Jazi nambari 12 upande wa timu ya Darajani Gogo. Anagawa kati kati mwanja. Gresha. Jazi nambari 9. Jazi nambari 10. Hawa ni vijana bado wanakuja. Dukuli anapiga taratibu namna gani. Hatari lakini bado hapa kozi latoka nje. Takwari mpira mrusho. Anaanza kijana Wycliffe. Kwake Jasiru Mwando. Wycliffe. Wycliffe. Namna gani ya fifu. Anapiga fifu pale. Watakuwa anaanza Darajani Gogo. Taratibu pembezoni kushoto. Anakawa kwake Jasiru nambari 5 hapa. Kwenye safu yao ya ulinzi. Wamekuvalia nyekundu hawa Darajani Gogo. Tuliza. Tumia goli lake la kulia. Piga pembezoni kushoto. Tano uwanja pale. Tuliza tena. Unacheza wapi? Dokoza refu kwenye gamba la kifua kata vijana timu ya Shabara. Kati kati Peter Ugechi Maestro. Pia kwa Kaiza Kotile. Namna gani wanakataa bado. Wanao sasa Darajani Gogo. Piga pembezoni. Jazira nambari 10. Unacheza wapi? Jazira nambari 6. Jazira nambari 12 anagawa. Piga chenga mwili na kobari. Unacheza wapi? Piga pale, anatuliza. Bado, wanapiga migao mizuri. Vijana Darajani Gogo. Piga refu. Namna gani, anakataa Jasiru Mwando. Mtu anaunawa. Refu anasema ni mpira wa ikabu hapa. Wanafaidi vijana wa Shabana. Sante sana. Langu jina niite Kasim Mohamed. Kasiso wa soka. Amina ubiri soka watu wanaokoka. Atakuwa anaanza pale Bernardo Otiero. Jazi nambari 5. Ambaye vile vile ni nahodha. Ni nahodha wa timu hii ya Shabara. Atakuwa anatumia goli lake la kulia. Analeta pembezoni pale kulia. Tuliza pale kijana muite Wycliffe.
piga pale, lakini pasi inakatwa, jazi nambari sita pembezoni pale kushoto, kimbia namna gari, lakini bado Gresha ya kwanza ya pili pale anatisha, anamwachia boy zake pale jazi nambari saba wanao sasa tano uwanja pale anatuliza dhibiti ngozi vizuri, hawa ni vijana wanajali gogo uwanja huu wa Police Sacco Stadium. Piga pale anakuja Cornelius kwake, lakini alikuwa tayari ameotea baada ya kuguza mpira pale kijana yule Isaac Otile. Wanakuja kwanza upya pale vijana hawa wa timu ya Darajani Egogo, katikati mwa uwanja bado kijana Omwando Cornelius, Cornelius namna gari, lakini bado bado wanashabara. Cornelius piga pale, lakini warai Gogo pembezoni pale kushoto, tuliza jazi nambari 21 anakuja kutoka kama pia pale anavumburuka nyirika pale, lakini bado wanawaitera tuliza kasi ya mchezo katikati mwa uwanja au nacheza wapi taratibu, lakini ngozi natoka nje bado. Refa anasema ni ngozi ya mrusho kuelekea upande wa timu hii ya Darajani Gogo. Langu jina niite Kasim Mohamed, kasisi wa soka, anarusha pale kwenye gamba la kifuatia kijana Isaac Otile, piga cha kwanza lakini bado wanakata wanawai Darajani Gogo, jazi la marikomi la mbili katikati mwa uwanja, jazi la marikomi piga pembezoni pale kushoto, tuliza unacheza wapi, anagawa kwake jazi la marikomi, piga pasi anipe nikupe hapa, tisha kwanza pale, anza na beki wa kushoto, aregeza kwa goalkeeper. Kipindi cha kwanza sifuri bin sifuri hapa. Wanakuja kupanda vijana wa timu ya Darajani Gogo. Pembezoni kushoto anatuliza, piga pasi ya chere kwa chere namna kali pale, tisha ya kwanza ya pili kwenye kisanduku hatari, lakini wanakata katakata. Anakuja goalkeeper mwite Mustafa Odor, nasema ni chakula changu na nyaka bila shaka. Asante sana zidi kusema nami moja kwa moja, langu jina ni Kasim Mohamed. Anaweka pale Mustafa, anadokoza refu pale namna gari, kichwa kinaita pale juu kwa juu, naruka pale kijana Cornelius, lakini bado wanajemuru bado Cornelius, piga chenga lakini refu anasema haimo, nasema nyanyuka tuendelee, tuliza unacheza wapi taratibu, tuliza kasi ya mchezo pale, jazi nambari 10 wanapiga pasi za kurara hapa vijana wa timu ya Darajani Gogo, jazi nambari 23 wanaongozi katikati mwa kiduara, anatanua uwanja pale, tuliza ngozi kutumia kidari, analeta rojo rojo pale, lakini kataka atakata Berado Tiero, asema taki masihara hapa, tuliza kijana Wycliffe, Wycliffe na ngozi au anacheza wapi, anapiga kwa Kaiza Kotile, anavumbruka pale, anyairika pale, lakini goalkeeper anakuja anatema hamna hamna namna gari bado Wycliffe, lakini refa anasema haimo. Watakuwa wanaanza pale Darajani Gogo, wanaanza pale nyuma taratibu, jazi nambari 23 au anacheza wapi, anagawa kwake jazi nambari 6 anadokoza refu, anakataa katakata hapa kijana mwite Bernardo Tiero ambaye vile vile ni nahodha, wanasema captain fantastic hapa. Wanaanza mpira wa mrusho, tureza kwa kajazi, lakini anakataa kijana huyo hatari na brakari, lakini bado piga pembezoni, jazi analeta rojo hilo pale, lakini kataka atakata pale kijana mwite Shihemi Silas, bado analeta kata Bernardo Tiero, Brian Magare kwake kijana mwite Steven Ochieng, Brian Magare tena, lakini refa anapuliza kipenga, kuna mchezaji yuko chini pale jazi nambari 27 mgongoni upande wa timu ya Darajani Gogo, anazidi kupewa ganga ganga za mganga ambazo siku zote umwacha mgonjwa na matumaini. Sante sana mashabiki, nakuambia wamejaa uwanja huo, umetapika mashabiki shakiki wa kandanda, wamesema lazima wafike kuweza kushabikia timu zao, na wazungumzia mashabiki wa Shabara vile vile mashabiki wa timu ya Darajani Gogo. Basi zidi kusema nasi, unatupata ukiwa wapi na timu gani unaitakia ushindi, basi tukinafasika
tutaweza kusema nawe moja kwa moja, ama tutaweza kusoma rafa zako. Asante Sara. Asante Sara. Kasisi wa soka hapa Kasim Mohamed. Watakuwa naanza pale vijana Shabana. Tusubiri tuone maamuzi ya referee ni yepi. Tusubiri tuone maamuzi ya referee ni yepi hapa. Watakuwa naanza pale. Wanaanza taratibu. Kijana mwite Pito Gechi. Anadoko Zarefo. Duda Absalom kwenye gamba la kifua. Anakuja Wycliffe. Jasi nambari 11. Duda Absalom. Duda Absalom, lakini ngozi tijari ilikuwa imetoka nje. Itakuwa ni mpira wa mrusho. Bila shaka mpira wa mrusho. Wanaanza haraka haraka vijana wa timu ya Darajani Gogo. Anao mlinda lango. Aura cheze wapi? Cheza na beki. Tena nao sasa. Taratibu. Jazi nambari ile. Cheza naye jazi nambari 10. Anadokoza pembezoni pale. Tuliza. Anaongozi. Anadhibiti vizuri. Anadokoza. Lakini hamna mtu. Kozi la Dunda 1 2 3 inatoka nje na kwa ni goal kick. Bila shaka inakuwa ni goal kick hapa. Sante Sara. Langu jina ni Kasim Mohamed. Kasisi wa soka. Na ubiri soka watu wanaokoka. Zede kusema nami. Zede kusema nasi. Tuamini tupate ukiwa wapi. Wanaanza pale. Bernardo Tiero. Anadokoza. Isaac Otile. Piga juu kwa juu. Aura cheza wapi tuliza. Kijana jazi nambari 12. Hawa ni vijana Darajani Gogo. Anaongozi. Tuliza tena Geresha. Ya kwanza ya pili pale. Cheza pale. Ina beki. Aura cheza wapi. Taratibu. Hawana haraka hawa. Katikati uwanja. Jazi nambari 12. Anapiga pembezoni kushoto. Jazi nambari 21. Aura cheza wapi. Taratibu. Piga pasi. Anamtafuta jazi nambari 12. Aura cheza wapi. Gawa kwake jazi nambari 9. Taratibu pale. Anawahi kijana mwite Omwando Jasiri. Cheza naye Bernardo Tiero. Bernardo Tiero. Aza kwa golikipa mwite Mustafa Odor. Mustafa Odori. Anadokoza refu pale. Amna gari na kiri. Ngome baro. Anakuja Cornelius. Cornelius. Cheza naye Wycliffe. Wycliffe. Piga chini kwa kaisa kotile na kiri. Baro. Refu anasema. Watakuwa naanza upya pale. Na wazungumzia. Vijana wa timu hii ya Darajani Gogo. Ima numero ya kwanza ungana nasi ni 00-0. Haya wanaanza taratibu pale. Anatuliza kwenye gamba la kidari pale. Unacheza wapi? Geresha kwanza pili. Cheza na jazi nambari 5 hapa. Awali vijana wa Darajani Gogo. Ngozi hadi kufia sasa 0-0. Anza pale mbele akwendeki hapa. Hapa mbele hakuendeke. Wanacheza kwao kwao tu. Na wazungumzia vijana Darajani Gogo. Pembezoni pale. Kushoto. Anza taratibu. Jazi nambari 6. Kwake jazi nambari 12. Katikati mwanja piga tena kwanza na kubali. Anagaa kwake jazi nambari 6. Hawa ni vijana Darajani Gogo. Piga pale taratibu. Namna gani wanawai? Anza katikati. Tuliza. Geresha. Piga pale. Wanawai sasa. Wanakuja kupanda. Vijana wa Darajani Gogo. Katikati mwanja. Anapiga pembezoni kushoto. Anakuja kuvumbruka. Lakini anakataa katakata pale. Kijana huyo. Anafimika kama Duda Absalomu. Jazi nambari 21. Nasema ni heri fedheha kuliko lawama. Tuliza tena Darajani Gogo. Anadokoza hatari. Wanakata pale. Steven Ochieng. Bado. Cornelius. Cornelius. Hatari. Hatari. Namna gari pale. Piga. Offside. Namna gari hapa. Alikuwa amejenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe. Jenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe pale pasipo na idhini. Kijana mwita Cornelius hapa. Walikuwa amepiga shambulizi nzuri. Lakini bado yule kipusa bahati hajasimama nao. Wanaanza jazi nambari 23. Unacheza wapi? Jazi nambari 5 anaongoza.
Hawa ni darajari gogo. Anao piga chile kwa chile. Jazi nambari 4 cheza kwa jazi nambari 5. Bado anza taratibu kwa jazi nambari 23. Anza na goalkeeper anatuliza pale. Pembe zuri kushoto. Anamwandalia beki wa kushoto pale. Mbele hakuendeki. Vijana darajani gogo anasema mbele hakuendeki. Wananza taratibu. Jazi nambari 23 anadokoza refu namna gari. Bado anao Jasin Omwando, lakini refu anapuliza kipenga, anasema takuwa ni mpira wa ikabu kama sitokosea. Bila shaka takuwa ni mpira wa ikabu kama sitokosea. Sante sana kwa wale ambao mnazidi kusema nasi, kwa wale ambao mnazidi kutufuatilia moja kwa moja. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Langu ni kubiri soka watu wanaokoka siku zote. Mpira wa ikabu hapa, mahala pazuri pale. Basi kipata mchongaji mzuri, basi wenda tutazungumza mambo mengine pale. Sante sana, sante sana. Langu jina ni Kasim Mohamed, mtangazaji tupokeze siku zote na kuambia talanta inalipa. Anadokoza hatari, anakataa Berardo Otiero. Piga pote la pote. Bado wanao vijana wa Shabara. Anza na kile refa anasema mpira wa ikabu pale. Anasema ni mpira wa ikabu, senta refari. Bila shaka sante sana kwa rao zile kusema nami. Atkasi Mohamed, Atkasi Mohamed, moja kwa moja anadokoza refu. Kichwa kiraita, anakataa pito geche kwake kijana mwita Cornelius Duda Absalom. Cornelius Ogechi, Ogechi kijana Cornelius namna kali, lakini bado wanao sasa vijana darajani igogo. Anza taratibu kwenye safu yao, gawa kwake jazi nambari 12. Anacheza taratibu jazi nambari 5. Bado wanaongozi vijana darajani gogo. Jazi nambari 4 anaongozi. Unacheza wapi? Jazi nambari 23. Kipindi cha kwanza hapa. Jazi nambari 12 na wai. Kumbuka darajani gogo wamekupigia pamba ya rangi nyekundu. Piga pale anakataa Brani Magare. Kosi natoka nje. Watakuja kurusha hapa vijana darajani gogo. Sante sana. Takuja kuwajibika. Jazi nambari 23 mpira mrosho. Anarusha pale kwenye gamba la kifua na tuliza. Weka kwenye kiwiko cha mguu. Tuliza pale bado. Piga pasi za nipelekope. Anatanua uwanja pembezoni pale. Kataka takata kijana muite Cyrus Shihemi. Bado wanao Ogechi. Anapiga pasi namna gare. Isaac Otile. Isaac namna gare. Anatuliza Isaac Otile. Isaac bado anakuja gresha kwanza pili namna gare, lakini kosi natoka nje. Refa anasema inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick bila shaka. Asante sana kwa kuzidi kusema nami. Atkasi Mohamed, kasisi wa soka. Wanaongozi, anadokoza refu pale, anatuliza jazi nambari 9, lakini kosi natoka nje pale. Inakuwa ni mpira wa mrusho. Inakuwa ni kosi ya mrusho. Wananza kwenye gamba la kifua na tuliza. Bado gesha kwanza ya pili pale namna gari, lakini bado wanapiga pasi ngozi natoka nje. Watakuja kurusha vijana wa timu hii naizungumzia ya Shabana. Brian Magare kwake Isaac Otiero. Isaac Otiero tuliza Isaac namna gari, lakini kuzira mziri kasi natoka nje. Nakuwa ni mpira mrusho. Wananza rakaraka. Tuliza pale. Aura chese wapi. Taratibu jazi nambari 12. Kati kati mwanja. Jazi nambari 10. Vijana wa timu hii ya darajani gogo. Anavuka msatini wa kati kati pale. Piga kisigino cha mjini kina kubari. Anadokoza refu pale namna gari. Tuliza. Geuka pale. Kwake jazi nambari 23. Gresha kwanza pili. Wanao vijana darajani gogo. Piga pale namna gari bado. Wanabisha bisha kwenye lango na timu hii ya Shabana.
lakini ngome ile inafanya kazi nzuri, bado piga pasi namna gari hatari, anakata Bernardo Otiero, piga pale Ogechi na piga refu pale, hamna mtu wa kumsaidia, bado ataanza. E vijana Rajari Gogo, jezi nambari 10 anayeongoza, aona cheza wapi? Jezi nambari 23 anapiga pembezoni pale kushoto, Turiza tumia gola lake la kulia, bado anaanza na mlinda lango pale, Turiza weka kwenye kiko cha mguu, aona cheza wapi? Turiza, jezi nambari 12 bado wanao, anadokoza refu pale namna kari, wanao vijana Rajani Gogo, geuka kama pia pale katikati mwanja, gaa kwake jezi nambari 6 anacheza naye jezi nambari 5 pale, beki wa kulia bado Turiza, weka kwenye kiko cha mguu, tisha kwanza ya pili anakata Brian Magare, Magare Brian anapiga gogo gogo na Magare, hatari lakini goalkeeper anautema pale, sema chakula changu, asema ni chakula changu hapa. Wanaanza taratibu tena, jezi nambari 12 uracheze wapi? Kwake jezi nambari 23 au unacheze wapi pale? Taratibu bado anaongoze jezi nambari 12 au unacheze wapi tena? Katikati mwanja anageuka kama pia pembezoni pale, Tira anaturiza, anadokoza refu pale namna gani, lakini wanakataa kozi, natoka nje, atakuja kurusha vijana hawa, anawazungumzia wa timu hii yale. Rajani Gogo wanaanza haraka haraka katikati mwanja, anacheza wapi? Taratibu anajimodo jezi nambari 12 piga pasi lakini anakata Brian Magare, bado anakimbilia pale, wanakuja kupanda vijana wa Rajani Gogo, kata kata kata, kijana mwite Wycliffe anapiga pasi Cornelius, hatari hatari, lakini namna gari kozi na mziri kasi natoka nje, namna gari hapa, langu jina ni Kasim Mohamed, siku zote nakwambia kuwa mimi ni kasisi wa soka, lango ni kubiri soka, watu wanaokoka. Asante sana, asante sana, asante sana. Watakuwa wanaanza pale taratibu, wanaongoze vijana wa Rajani Gogo, pembezoni pale piga chenga kwanza, lakini refa anasema labda gari watakuwa naanza pale, mpira ikabu haraka haraka wanaanza, watakuwa naanza vijana wa Rajani Gogo. Sante sana, langu jina niite Kasim Mohamed, zidi kusema nasi. Anaturiza pale namna gari jezi nambari 6 kisasa, lakini bado anawahi sasa goalkeeper, mwite Mustafa Odor anapiga juu kwa juu, Turiza kwenye gamba la kidari, Cornelius anakuja pale, anacheza kwake Wycliffe anakimbilia pale, anawaingozi Wycliffe, anacheza wapi? Piga kwa Cornelius, hatari, wanakuja Shabara, hatari, Turiza namna gari pale, la haura wala kwata, ini kinakuwa hapa, bado wataanza taratibu vijana wa Rajani Gogo, Azam Gao hawana haraka, anakuambia mbele hakuendeki. Hadi kufia sasa kipindi cha kwanza ni 0-0, hakuna aliyejaliwa kulionja lango la mwenzie. Tutakuwa naanza pale vijana wa Rajani Gogo, taratibu pale katikati mwanja, anapiga pasi kwa jezi nambari 11 piga chinga kwanza, nakataa pale kijana huyo Steven Ochiege, bado wanao Rajani Gogo, jezi nambari 12 piga juu kwa juu, bado wanakataa, kijana mwite
pale Cornelius anapita chini kwa chini, anakuja kuwahi pale sasa kijana mmoja Justin Omwando. Justin Omwando cheza pembezoni kwake Duda Absolomo, namna gani pale, lakini wanaponya fifu bado wana sasa vijana wa timu ya Darajani. Koko taratibu anza pale Jazi nambari kumi na mbili anadokoza juu kwa juu, piga kichwa la kile namna gani, bado anakataa vijana Shabara. Pita Ugechi Maestro, piga kazi la kubali, piga makasi ya pale Turiza, namna gani juu kwa juu kumsaka kijana Muita Isakotile, bado anatuliza vijana wa timu ya Darajani. Koko anza taratibu, Turiza kwenye gamba la kidari, Geresha kwanza ya pili anao katikati mwanja, piga pale, wanapenya penyeza kwenye lango la timu ya Shabana pale. Jazz number 6 takere kataka zakata kijana huyo Muite Bernard Otero na kataa kata kata, inakuwa ile kora, kora ya kwanza upande wa timu hii. Wanaanza kora fupi kwenye kisahari huko pale, namna gari lakini refa anasema nyanyuka. Kijana Isaac anza kwake, kijana Muite Justin Omwando, Justin Omwando taratibu pale, namna gari, namna gari anza taratibu pale, lakini anapiga juu kwa juu, anakataa pale Justin Omwando. Anza kwake Duda Absolomo, Duda Absolomo anza kwa goalkeeper Muite Mustafa Duori, anadokoza juu kwa juu pale, namna gani, lakini ngozi na dunda moja mbili tatu, bado watakuja kuyai, lakini natoka nje pale, watakuja kurusha wenyewe hawa Darajani. Gogo taratibu pale, wanaanza aura anze wapi taratibu. Jazi la mari 11 anakuja pale Isaac, Isaac Otile, Otile tisha kwanza, anadokoza hatari korona, mnakari pale, poteza nafasi, anashindwa kumakirika pale, anashindwa kumakirika pale, namna gari hapa, namna gari, ila haula wanakwata hapa, namna gari, namna gari, watakuwa wanaanza taratibu hapa vijana wa timu hii ya Darajani. Gogo anatuliza au anacheza wapi, katikati mwanja pale, watakuwa wanaanza jazi nambari 6 bado wanao jazi nambari 10 anza kwake jazi nambari 23 anatoa uwanja pale chere kwa chere, anakuja kuwai Turiza taratibu, anadokoza pale, bado wanahawa vijana Darajani. Gogo katikati jazi nambari 10 anakuja kuanza kwenye kisanduku pale, namba gari anatia pase atari, golikipa na nyaka anasema ichakula chango, kataka atakata pale. Haya, wanaanza taratibu vijana wa Darajani. Gogo jazi nambari 6 aona cheze wapi hapa, naona hapa watakuwa wanafanya badiliko la mapema, namuona kijana Vincent Nyabuto akizidi kupiga jeramba pale, wena ni badiliko la kwanza watakuwa wanaandaa, watakuwa wanaandaa vijana wa timu hii naizungumzia Shabana. Basi akuja kupata kopo la maji pale kijana Wycliffe, na basi yule kocha Samuel Koth anampa mawaidha, nadokoza refu anatuliza Brian Magare, Brian Magare, Steven Ochieng, Steven Ochieng Geresha kwanza, anza kwake Bernard Otiero, Bernard Otiero aona cheza wapi, Wycliffe kwake jina Muita Isakotile, lakini bado nazidiwa maarifa pale na Turiza, goalkeeper wa timu hii naizungumzia Darajani. Gogo wanao sasa jazi nambari 23 aona cheza wapi, anza naye jazi nambari 28 Mgogori, anza taratibu katikati mwanja, jazi nambari 6
anapiga defu pale namna gani, lakini anakataa goalkeeper mwita Mustafa Odori. Itakuwa dere, bila shaka itakuwa ni mpira wa kwanza upya pale. Asante sana kwa Rauzeri Kusebarami, anaanza pembe zore kwake jamuite Shihemi Cyrus. Cyrus anadokoza refu pale namna gare, kichwa kiraita pale Toreza kwenye kidari, anza katikati jazi nambari sita, anacheza wapi pale, anza kwake jazi nambari tano, tisha kwanza pili pale namna gare. Hawa vijana Rajani Gogo amekuvalia nyekondo, sifuri bila sifuri. Kipindi ni cha kwanza hapa uga huu wa Police Sako Stadium. Sikiza katikati mwanja, jazi nambari sita au anacheza wapi, anawahi pita Ugechi Maestro, cheza na Ibrahim Magare. Magare pembezoni kwa kijana mwite Cyrus Shihemi. Shihemi Cyrus, Cyrus Shihemi au anacheza wapi, dokoza refu pale kijana mwite Jasiro Mwando, lakini nakwenda chini, refu anasema haimo, nasema ganga mala, wanakuja taratibu watakuwa wanaanza dokoza, lakini dunda moja mbili tatu natoka nje. Badiliko litakuwa linaandaliwa, badiliko litakuwa linaandaliwa hapa. Anatoka kijana kama sitokosea Cornelius, naam, atakuwa anachukua nafasi yake kijana huyu Vincent Nyabuto Socha. Vincent Nyabuto Socha, jazi nambari 20 Gogore. Aya, kijana Steven Ochieng anaanza namna gani, gozi latoka nje, gozi latoka nje, atakuwa anarusha, wanaanza pia mrusho haraka haraka pale, jazi nambari 23 namna gani pale katikati mwanja, vijana wa timu hii ya Darajani Gogo, jazi nambari 10 anapiga pale kwake jazi nambari 28 anagawa kwake jazi nambari 5 anatuliza namna gani, lakini bado anaufikia gozi, piga pale anatoa nje, nasema ni heri fedheha kuliko lawama. Asante sana langu jadi Kasim Muhammad, kasisi wa soka siku zote na ubiri soka, watu wanaokoka zile kusema rabi at Kasim Muhammad, mambo yatakuwa shwari hapa. Ni mpira wa mrusho, anaanza pale Steven Ochieng kwake Bernardo Otiero, Bernardo Otiero kwake kijana mwita Aduda Absalom, Absalom Duda, Duda Absalom anadokoza refu pale namna gari, lakini naruka bila mafanikio. Dunda moja mbili tatu natoka nje, wanaanza mpira mrusho, watakuwa wanarusha pale taratibu, wanao vijana Rajani Gogo, girisha ya kwanza pili, anza taratibu, wanageuka pale jazi nambari sita anayeongozi, girisha bado napiga pale jazi nambari kumi na sita piga pote na pote, Justin Romando anasema ni heri fedheha kuliko lawama. Hapa Kasim Muhammad, hapa kasisi wa soka, mimi nahubiri soka, watu wanaokoka kunrari walao bado taratibu, piga juu kwa juu, Brian Magare bado wanakataa, piga pote na pote, ngozi natoka nje. Asante sana langu jina niite Kasim Muhammad, nakwambia kuwa talanta inalipa. Bado anakuja anale puliza namna gani, hapa angecheza advantage, hapa angecheza advantage, mambo yangekuwa shwari bila shari yoyote, yangekuwa shwari bila shari yoyote. Mpira wa ikabu mahala pazuri, mpira wa ikabu mahala pazuri pale. Tuone nani atawadhibika, yuko kijana Steven Ochieng, kadhalika yuko Isaac Otile. Naona pale unajenga ukuta wa mtu mbili, ukuta bila raba, analeta rojo rojo, atale namna gari, goal kick, goal kick pale, alipiga kitu, alichonga kitu, kitu kizuri, lakini namna gari pale, atakuwa anaanza, atakuwa anaanza pale kuna mchezaji mmoja yuko chini, mchezaji mmoja yuko chini pale,
upande wa timu ya Shabana. Basi namuona pale yule tabibu anakuja kuwapa gangaganga za mganga. Mazowera zikamwacha na matumaini pale. Basi ewe shabiki, kama unatufuatilia kwenye mtandao, tunazidi kuambia kwa karibu tena sana, na tunazidi kukushukuru kwa kila ambacho unakifanya kuzidi kufuatilia moja kwa moja. Asante sana, mashabiki wamejaa kwa wingi. Mashabiki wamejaa kwa wingi uga huu wa Police Sacco jijini Nairobi, eneo la South Sea. Haya, wanaanza pale jazi nambari 12. Wanacheza wapi pale? Wanakataa, anakuja pale Vincent Nyabuto, Isaac Otile na Mragare, akini wanakataa, akakataa mpira wa ikabo, mpira wa ikabo pale, mpira wa ikabo. Wanafaidi vijana wa timu hii ya Shabana. Mpira wa ikabu moja kwa moja. Sante sana kwa rozeri kutufuatilia. Mpira wa ikabu hapa basi. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, tunazidi kukukaribisha ndani ya matangazo moja kwa moja. Shabana dhidi ya Darajani Gogo, kipindi cha kwanza 0-0, yani 0-0 hapa. Mashabiki wamejaa kwa wingi, mashabiki shakiki kutoka pande zote. Mpira wa ikabu pale, wanajenga ukuta, ukuta wa mtu tano, na uzungumzia ukuta wa bin Adam, ukuta wa bin Adam pale. Mpira wa ikabu, anashika Hamza Kimbo, Peter Ogeche, yuko kijana Isaac Otile, yuko kijana Omwano, anakuja piga go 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 go. Peter Ogeche maestro, piga kitu kisafi, piga goli safi, goli tamu. Mashabiki wananyanyuka, Shabana moja, Shabana moja. Shabana moja, vijana Darajani Gogo 0. Namna gari hapa, hapa Shabana wanapata bao. Mashabiki wananyanyuka, waminusia mbele, hadi viongozi wanapiga densi. Namona mheshimiwa Charles Matoke anapiga densi pale na mashabiki. Shabana, the Glamo Boys, Shabana Tore Bobe, bao moja. Vijana Darajani Gogo 0-0. Wananza taratibu pale, vijana wa timu Darajani Gogo. Anadokoza pale, atari anakataka, anakata pale Peter Ogeche, piga poti la pote. Kumbuka Peter Ogeche anasaka sana ile kiatu, kile kiatu cha dhahabu, kile kiatu cha dhahabu. Sasa hivi ni kidhani ndiye mfungaji bora hadi kufikia sasa, ni kidhani ndiye mfungaji bora hadi kufikia sasa. Lango jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Kuna mchezaji yuko chini,
kuna mchezaji yuko chini pale upande wa timu hii, na izungumzia timu ya Shabana. Shabana bao moja, wamiru siamini Rajani Gogo zero, yani sifuri. Mambo mazuri, mambo matamu, inapendeza sana. Mashabik wamesafiri kuja kutizama vijana Shabana. Mambo ni mazuri, mambo ya mshwari hapa. Hapa jaribika jambo hapa. Wananza vijana timu. Kijana mwite. Haya, dokoza refu. Wanao tisha kwanza. Peter Ogechi cheza pale jazi nambari 11. Anao kijana mwita Isaac Nyabuko. Wanakuja Shabana. Hatari Shabana. Agogo baro. Agogo na mekari. Poteza nafasi. Hatari lakini bado alidokeza kitu safi pale, lakini ndivyo sivyo. Haya, wanatuliza pale. Jazi nambari 10 anaongoze kwake. Jazi nambari 12 vijana wa timu ya Rajani Gogo wanaongoze. Wanakuja pale taratibu, pembe zuri kushoto. Wanakuja kujipanga upya, namna gani kwenye kisanduku. Anakataa Berado Tiero, anakuja kuwahi Peter Ogechi. Ogechi Peter cheza na kijana mwite Shihemi Cyrus. Cyrus Shihemi anadokoza pale, bado anakataa. Atakuwa anaingia kijana jaza nambari 23 Mgogori, atakuwa anakufahamisha ni nani. Na wakati huo basi center referee anasema kipindi cha kwanza tosha. Kutoka uga huo wa Police Sacco, vijana wa Shabana moja, vijana hawa wa timu Rajani Gogo zero, half time.
wanaanza pale vijana Rajani Gogo, piga pembezoni pale, chini kwa chini, au anacheza wapi? Tisha kwanza pili pale, piga pasi kwa Kajazi nambari 11, ruka juu kwa juu kwenye gamba la kifua, anatia pale na kila kata pita Ugechi, analeta taratibu pale Kajazi nambari 20 Isaac Nyabuto, namna gani pale, lakini bado wanaanza upya vijana Rajani Gogo katikati mwa uwanja, au anacheza wapi? Anapiga pasi ya chini kwa chini, lakini bado piga pale, kijana huyo mwita Bernardo Otieno, seta refari anasema mpira wa ikabu hapa, mpira wa ikabu kama sitokosea, mpira wa ikabu wanafaidi vijana wa timu hii ya Rajani Gogo. Sante sana kwa nauzeni kutufuatilia, langu jina ite Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Anadokoza refu hatari ya kila rakataka atakata pale, kijana mwite Bernardo Otieno bado piga shote afifu na kwa ovyo pale, takuja kuanza upya. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka, bila kumsahau yuko Ondanya 101, kipera zaidi mwite Cyrus Ondanya, balozi wa Kisii. Sante sana. Sikiza, atakuwa anawajibika kijana Mustafa Odor, mlinda lango wa timu ya Shabana. Anadokoza rojo rojo pale, kichwa kiraita, lakini kozi inatoka nje. Namna gari hapa, watakuwa wanaanza mpira mrusho, rusha taratibu pale, turiza jazi nambari 7, lakini ngozi inakuwa inatoka nje. Safari hii watarusha vijana wa timu ya Shabana. Namna gari hapa tena, refa anasema watarusha tena vijana hawa wa Rajani Gogo. Taratibu turiza analeta chini kwa chini, jazi nambari 12 hatari, lakini kicho kinaita bado. Wycliffe anacheza wapi? Tinga kwanza inakubali bila pote la pote pale, watakuja kujipanga upya chini kwa chini. Turiza kwenye kiko cha mgo, anza kwenye safu yao ya ulinzi, jazi nambari 21 au anacheza wapi? Bado piga makasia, piga kisegelo, namna kali, lakini kozi natoka nje. Kadi ya manjano, kadi ya manjano kwake Peter Ugechi, mfungaji wa bao la kipekee, bao la pekee hadi kufikia sasa. Haya, wanaanza pale taratibu, jazi nambari 5 anaturiza, au anacheza wapi? Gawa, lakini kozi inatoka nje pale. Wanaanza mpira mrusho anakaraka pale, tisha ya kwanza ya pili, namna gari wanaturiza au vijana wa Rajani Gogo. Anagawa kwa kajazi nambari 16 mgogori, bado turiza kwenye kidari, piga chia mwili na kubali, bado piga shoti la mbali chini kwa chini, lakini golikipa Rakara asema chakula changu hapa. Namna gari hapa, anapiga juu kwa juu, anaruka bila mafanikio pale. Watakuja kurusha vijana wa Darajani Gogo taratibu, jazi nambari 16 anarusha, au anacheza wapi? Gresha kwanza ya pili pale, bado anakataa Peter Ugechi, cheza kwake Vincent Nyabuto. Vincent Nyabuto, Nyabuto kimbia pale, jazi nambari 7 kijana mwita Isaac Otile, Isaac Otile tisha ya kwanza ya pili, bado ana Otile, cheza taratibu kwake Brian Makari, pembezoni kijana mwita Steven Otienge analete, piga kichwa namna gari, kozi la kwa mingi inatoka nje, inatoka nje pale, inakuwa ni goal kicker. Wanafaidi vijana wa timu ya Darajani Gogo. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka, na ubiri soka watu wanaokoka siku zote, sio mbele sadaka. Hatari namna gari, lakini panakataka atakata pale. Haya, watakuwa wanaanza mpira mrusho, analeta rojo, hatari kuja, apiga kichwa namna gari, kataka atakata pale, kijana huyu mwite Cyrus Shihemi, bado turiza kijana huyo Sihemi, anadokoza pale,
wanakataa bado wanao vijana hawa timu ya Darajani Gogo. Jazi nambari 20 kwake jazi nambari 7 wanakuja kwanza upya namna gari piga chini kwa chini pasi za kuorana jazi nambari 10 namna gari hatari poteza pale nafasi ya moja kwa moja namna gari hapa kuna mchezaji yuko chini pale mchezaji wa timu ya Shabana the Grammar Boys the Tore Bobe Boys Sante Sara zidi kusema nasi kupitia ukurasa wa timu ya Shabana pale matangazo unayapata picha unazipata mambo yako shwari mambo yako maridadi mashabiki nakwambia mashabiki shakiki wa timu ya Shabana jezi rangi nyekundu jezi rangi nyeupe zimejaa zimetalamaki ama zimetamalaki uga huu wa Police Sacco eneo hili la South Sea dokoza refu pale juu kwa juu anayo Gechi tisha ya kwanza ya pili pale anakataa pale kijana mwite Mustafa anadokoza refu Ogechi hatari pale namna kali lakini wanakataa alikuwa anakuja kufanya mashambulizi kijana Vincent Nyabuto wanakuja kwanza tena kijana huyo Adude Msolomu piga pale lakini amna mtu anakuja kuwahi goalkeeper mlinda lango wa timu hii aya taratibu anaongoza jazi namba 17 au nacheze wapi watakuja kurusha pale vijana wa Darajani Gogo wanaanza haraka pale mpira wa ikabu jazi nambari 10 naturiza au nacheze wapi bado nao vijana wa Darajani Gogo chini kwa chini anapiga pasi namna kali pale geuka anapiga kwa jazi nambari 12 hatari piga nje kona wanafaidi kona vijana wa Darajani Gogo kona ya kwanza kipindi hiki cha pili wanaanza kona fupi analeta hatari lakini nje kona nyingine katakata pale nahodha mwite Bernard Otiero jazi nambari 5 pandikizi la mtu amekula kashiba aya skiza mpira wa ikabu analeta taratibu jazi nambari 10 piga chika mwili na kubari piga shuti pangu wa goalkeeper Mustafa Oduori fanya kazi ya ziada kilichongwa kitu moja kwa moja na kiribado namna gari wataanza kona fupi jazi nambari 7 anadokoza na pangu wa goalkeeper pale Mustafa Oduori bado anakataa pita Ogechi piga pote na pote kambirari namna gari pale wataanza kwenye gamba la kifua katakata pale Jasiri Mwano bado wanao Darajani Gogo kwenye gamba la kifua anatia pale wewe kwenye kidari bado jazi nambari 7 lakini kozi latoka nje namna gari hapa langu jina niite Kasim Mohamed Kasisi wa soka siku zote nahubiri soka watu wanaokoka siombi sadaka lakini ukinipea sitakataa asante sana tunakuambia kuwa talanta inalipa ipo siko anajipira kama upinde pale para za kichwa namna kadi na kirigozi tena inatoka nje hapa zidi kusema nasi kupitia ukurasa wa timu ya Shabana pale kwenye Facebook yetu anaanza pembezoni pale kulia jazi nambari 23 anakimbilia na uwai tuliza kwenye guu lake la kulia geresha kwanza ya pili pale tisha anacheza wapi anaanza na mwenzake pale nyuma katikati mwa uwanja piga pasi za kura na hawa hadi kufikia sasa kipindi cha pili vijana wa Shabana bao moja bao lake Peter Ogechi
Vijana Rajari Gogo Sefore anao sasa jaze nambari saba, tisha kwanza pele piga juu kwa juu namna gani pale Vincent Nyabuto, lakini namna kali hapa anapoteza ngozi, wanawaitena vijana wa timu hii ya Darajani Gogo. Tuliza pale Gresha, piga pasi safi pale, anza naye jazi nambari 20 Mgogori, anadokoza pale tano uwanja pembezoni kulia. Tuliza anakuja taratibu, Gresha bado anaanza naye jazi nambari 12 Mgogori. Bila shaka anamuona mheshimiwa Senator Okemwa amejaja ndani ya nyumba, anasema lazima Shabana isonge mbele hapa kipindi cha pili. Na kizungumzia vijana wa Shabana, bao moja, bao lake Peter Ogechi maestro. Vijana Darajani Gogo hadi kufikia sasa, basi daraja lao Gogo moja limeondolewa tayari, Gogo moja limeondolewa Darajani, wenyewe watakwambia. Sikiza, anadokoza taratibu pale kijana Mustafa Duori, kichwa kinaita pale, au anacheza wapi? Kembilia pale katikati mwa uwanja, anaruka pale, kataa Cyrus Shihemi, bado juu kwa juu kijana Wycliffe, piga kichwa pale paraza, wanawai sasa kwenye gamba la kifua. Vijana wa Darajani Gogo wanakuja pembezoni kulia, piga, anavomboroka, analete kata Cyrus Shihebe, bado Wycliffe, lakini mpira wa ikabu aliunao.
Kunradi sana kwa sababu nyaya za umeme ziliweza kukatika, lakini bado hapajaribika jambo. Bado vijana wa Shabana moja Darajani Gogo sifuri. Mambo yapo shwari hapa moja kwa moja kutoka uga huu. Ni wa Police Sacco eneo hili la South B. Basi nakwambia kama kuna mashabiki ambao wamejitokeza, ni mashabiki wa timu hii ya Shabana. Anadokoza pale, wanakata bado, kichwa kinaita kati pana na turiza vijana wa Darajani Gogo. Anadokoza taratibu, lakini bado wanakata katika vijana wa timu ya Shabana. Piga juu kwa juu kwa kijana huyo mwite Omwano Jasiri, bado Pito Geche anadokoza refu pale, namna gari kichwa kinaita kati pana na turiza. Jeuka pale, unacheza wapi? Au ni Darajani Gogo, jazi nambari 6 anaongoza, jazi nambari 12 tisha kwanza pili, anadokoza pale, namna gari kichwa kinaita pale, wanakuja pale turiza, lakini bado hatari kwenye lango, ananyaka goalkeeper. Ananyaka goalkeeper hapa, mwite Mustafa Oduor ananyaka na kulala yombo. Kipindi cha pili, Shabana moja Darajani Gogo bado. Gogo moja limeondolewa darajani. Hatujui nani atalilegesha, ama vijana wa Shabana wataondoka nayo kuelekea kese. Piga juu kwa juu, namna gari au unacheza wapi? Vincent Nyamoto kwake Wycliffe, cheza naye Duda Absalom, chere kwa chere, namna gari turiza bado kozi la toka nje. Haya, watakuwa wanaanza mpira wa ikabu vijana wa Darajani Gogo. Anadokoza refu pale, Brian Magare, Pito Gechi, Brian Magare dokoza pale, piga pasi ya fifo, namna gari wanakuja kujipanga upya vijana wa Darajani Gogo. Vumburuka pale, nyirika pale, namna gari turiza, anacheza wapi? Tisha kwanza pili pale, bado wanao taratibu. Haya, tisha kwanza pili vijana wa Darajani Gogo, jazi nambari 7 anadokoza refu pale turiza, hatari, piga fifu. mimi ukiniuliza hilo shuti ni kama lake Wegos, mimi ukiniuliza amepiga shuti kama Wegos hapo, tuambizane tu ukweli. Namna gari hapa, lakini unasema Wasuli, unasema siku ya nyani kufa miti yote uteleza, na hapa magogo yameteleza Darajani, lakini tusubiri. Unasema mchezo wa kandanda hauna adabu. Haya, katikati chambi leto Ali Kauleri atakwambia mpira hudunda. Haya, jazi nambari 7 pale, Isaac Otira anaangushwa chini, namna gari wanaanza taratibu katikati mwanja, wana vijana Darajani Gogo. Basi shabiki, nikipata fursa nitaweza kuzisoma rafa zero, namna gari pale juu kwa juu, hatari, wanakuja Shabana, hatari pale, lakini kataka bado, kijana anapiga pale taratibu, Wycliffe Isaac Otile hatari, poteza, namna gari hapa. Asante sana kwa nauzuri kutofuatilia moja kwa moja at Kasim Mohamed Kasisi wa soka. Mimi naubiri soka, watu wanaokoka. Na mimi sina uhusiano wote na Makenzi, kwa hivyo msije mkanifuata. Vincent Nyabuto kwake kijana huyo mwita Isaac, Brian Magare Brian, cheza naye kijana mwita Steven Ochieng, jazi nambari ile
anza kwa kinyamuita Shihemi. Adula Absalom Nam. Atari pale Amra Kari. Lakini kwangu hilo si offside kwa sababu hakuwa amepokea mpira. Namna gani hapa? Sante Sara. Wanaozidi kutofuatilia moja kwa moja. Wanaongozi pale. Refa anasema ni mpira wa ikabu. Mpira wa ikabu. Bado wanaongozi. Darajani Gogo wanakuja lakini kataka katika pale kijana mwita Wycliffe. Takuja naanza tena upya. Mashabiki nakwambia, mashabiki. Sante sana kwa nauziri. Sante sana. Mashabiki tazidi tuko wasoma hapa. Wanao sata na najari Gogo. Chiri kwa chiri. Lakini amna gari hapa. Sante sana, sante sana. Kwa rozidi kutufuatilia moja kwa moja. Sema nasi unatupata ukiwa wapi. Hatari pale. Hatari. Kona. Kona pale. Sante sana. Hapa watu wanasema no signal. Sijui mambo ya kuvipi. Atali pale lakini namna gari. Namuona hapa Jared yuko ndani. Wesley yuko ndani vile vile. Watching, do you know what it means by chill? Sante sana. Wycliffe Ayunga limekuona. Sante sana. Dennis Kabe Mangera. Hapa nakuambia mashabiki wamejanjaruka. Mashabiki wanashangilia vijana wa timu ya Shabara. Anaitwa Peter Ogechi. Sasa hivi ndiye anaongoza
ndiye anaongoza mabao, Peter Maestro Ogeshe, mchezaji ngori, mchezaji hodari. Waranza pale taratibu, vijana Rajari Koko. Mbwembwe, vivijo na nderemo zimeshamiri katika uga huu wa Police Sacco. Shabana mawili, vijana wa timu ya Darajari Gogo sifuri. Wananza pale Darajari Gogo, taratibu chiri kwa chiri pale. Aura chiso wapi, piga ndefu. Moja kwa moja pale, lakini zinatoka nje. Bado wanakuja kubisha namna kale pale, hatari, lakini wanakata kata pale. Piga pote la pote Kambirari, juu kwa juu, mtu anachezea visivyo. Refa anasema nyanyuka, bado anakata kata. Kijana muite Omwano Jasiri, zinatoka nje. Haya, jazi nambari 16 anapiga juu kwa juu, kata pale, cheza na goalkeeper na nyaka bila shaka. Namna gari pale, mpira wa ikabu, mpira wa ikabu. Mpira wa ikabu hapa, mpira wa ikabu. Wanafaidi vijana wa timu ya Shabana. Kijana huyo mwite Justin Omwando analeta pale.
Tunaomba radhi, tunaomba radhi sana. Tafadhali tunasema mtuie radhi. Mtuie radhi sana. Shabana bado mabao mawili, vijana wa Darajani Gogo sifuri. Wanafanya mabadiliko hapa. Vijana wa Darajani Gogo. Aya basi, kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Piga pale juu kwa juu, tuliza. Anapiga taratibu na mbekari. Bado, lakini goalkeeper anakataa. Ngozi inatoka nje, inakuwa ni goal kick. Wanafaidi hapa, na wazungumzia vijana wa timu hii ya Shabana, the Glam Boys, Ture Bobby Boys. Sikiza, atakuwa anacheza hapa kijana mwite Mustafa Odwor, goalkeeper nambari moja. Anadokoza refu pale, turiza kwenye goti. Vijana timu ya Darajani Gogo, katikati muwanja pale. Anapiga pembezoni pale kulia, wanakuja kuvumburuka pale namna gari. Tureza kwenye gula lake la kushoto, bado wanao. Analeta kata Mustafa Odwor, piga pote la pote kambirare namna gari. Hapa watakuwa wanaanza taratibu. Bado ana hatari, hatari pale namna gari, lakini ana mtu akugarisha. Atakuwa anaingia kijana Onchiri almaarufu Neymar, kijana Onchiri almaarufu Neymar atakuwa anaingia pale. Anao kijana mwite Justin Omando, piga chere kwa chere kwa kijana mwite Isaac Otile. Isaac Otile namna gari anapata jeraha pale, atoendelea namna gari pale. Isaac Otile, tuliza pale. Wanao vijana Darajani Gogo, katikati mwanja pale. Mchezaji mmoja kwa chini, Isaac Otile. Isaac Otile yuko chini pale, na huenda akatoka akaingia kijana Onchiri. Huenda akatoka akaingia kijana Onchiri. Acha tuone. Kipindi cha lala salama, kipindi cha pili, mambo mazuri. Tusubiri tuone. Aya, asante sana. Basi kipindi cha pili, kipindi cha pili hapa, kipindi cha lala salama. Wacha tusubiri tuone badilika mbali takoli andaliwa. Kijana Isaac Otile anaondoka uwanjani, anachukua mahala pake kijana huyo Onchiri almaarufu Neymar. Wananza Darajani Gogo, taratibu pale nyuma. Anao anza pembezoni pale, tuliza. Analeta rojo rojo, kichwa kiraita pale namna gari tena. Dukoza chere kwa chere, jazi nambari 19, piga mkege kwa mzore namna gari. Hatari, jazi nambari 20, hatari. Go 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 go, namna gari, namna gari hapa, namna gari hapa,
Neymar, piga chuma, piga mwamba pale. Namna kare pale. Mpira ikabu. Aya, skiza. Piga fata kiramla kari bado. Hatari la kiramla mtu wakungarisha. Hapa Shabana amewaka moto. Hapa Shabana amewaka moto. Moto bin danger. Moto bin hatari hapa. Namla kari. Wanaanza taratibu, wanaongozi, hatari lakini bado. Turiza kwenye gamba la kifua goalkeeper huyu, mwite Mustafa Odur. Hapa Shabana wamewaka moto, na kuambia wamewaka moto. Chiri kwa chiri pale wanapiga. Wachizi wapi, anakataa pale Aruda Absalom. Naam, kijana Shehe Misairas. Bado Umwano Jasiri. Anza pale taratibu Isaac Nyabuto. Nyabuto, kijana Wycliffe. Wycliffe, tena Wycliffe warayo. Piga pale na mrakari. Bado, anakuja Pitovich. Piga pale, bado tena. Wanao atari, anakuja pale Wycliffe. Kwenye kisanduku, na mrakari. Piga go kijana Onchiri, jazi nambari 19 hapa. Wanasema wenyewe super. Na kuambia mashabiki wanasherekea hapa. Mashabiki shakiki wanasherekea. Namna gari hapa. Mashabiki wamejawa na furaha. Vivijo na nderemo. Hapa ni raha. Hapa ni raha. Bado wanakuja pale darajani gogo na kile bado. Haya, watakuwa naanza pale darajari gogo. Bado kijana Wycliffe. Ogechi Peter Maestro anagiuka kama pia pale. Piga pasi nzuri. Kijana pale namba kadi pale Jasiri Omwando. Kati kati muwanja. Wanakuja kuanza taratibu. Gresha kwanza apili. Bado piga. Anawai pale. Jazi nambari 7.
bado wanaongoza, wanakataa katakata. Wanasema moto umewaka, moto umewaka, wanasema wenyewe. Mabao matatu kwa timu ya Shabana, vijana la Jani Gogo 0. Nakwambia ni raha, nakwambia ni raha. Chere kwa chere pale. Wanapiga pembe zote kulia. Vijana darajani gogo hadi kufika sasa, magogo matatu yameondolewa. Piga pale shoti la mbali, lakini namna gari amna mtu. Takuwa anaingia kijana Dukuli. Chere kwa chere pale. Refa anasema ni mpira wa ikabu. Anatoka Justin Omwando. Anaingia Dukuli. Mpira wa ikabu. Atari pale, lakini wanakata katakata. Bado hatari. Namna gani anapangua goalkeeper, kataka katakata. Bado nje pale. Alikuwa ameotea, mlango yuko chini. Huyo ni Papa Fred Arocho ambaye anaongoza kikosi cha mashabiki kusherekea ushindi huu. Ushindi huu wa vijana wa timu ya Shabana hapa. Thank you.
Haya, wadao vijana hawa wa timu ya Darajani Gogo. Nakwambia urachize wapi pale taratibu. Kijana jazi nambari saba, wadao vijana wa Darajani Gogo. Hadi kufikia sasa magogo matatu yameondolewa. Unacheza wapi taratibu, jazi nambari 11. Kisha kwanza ya pili pale, kijana mwita Wikilifu. Namna gani kivilia pale kijana Onchiri, lakini bado kadi ya manjano pale, wanafaidi mpira wa ikabu vijana wa timu hii ya Shabana. Yuko chini zinatoka nje pale. Yani nakuambia vile vivijo na nderemo vimeshamiri ndani ya uwanja huu. Haya, anakuja pale Socha kwake kijana mwite Wycliffe. Namna gari piga pale, au unacheza wapi? Tisha kwanza ya pili, piga pale, lakini Ramla Karib atoka nje. Wanaanza pale Darajani Gogo. Namna gani pale kijana huyo Neymar, anza taratibu, takuwa ni mpira mrusho. Wanafaidi mpira unatamatika hapa, mpira unatamatika hapa.
madaraja darajani gogo yameondolewa magogo matatu. Vijana wa timu ya Shabana Trey wameniosiare darajani gogo hata baada ya kujipiga kifua kwenye mitandao yao. 0-0 yae. Mashabiki sasa vivijo na nderemo, yani raha ya kuwa ndani ya KPL haijawahi shuhudiwa hapa. Mashabiki wengi tu, ni mashabiki wengi tu wanaimba wimbo wa taifa wa timu ya Shabana, team anthem. Tore bobe. Basi mpenzi mtazamaji, hadi siku ya Jumatano tena vijana wa Shabana tutakapojuana na vijana wa MCF katika uga wa Gusii. Bye bye.